Karibu tena katika episodi ya pili ya mafunzo ya mbwa pamoja na Tokyo. Nakumbuka jana nilikugusia kidogo tu kuhusiana na aina ya mbwa huyu aliyepatikana kutokana na mchanganyiko wa aina mbili za mbwa, yani Rottweiler, mbwa aliyetumika sana katika kuchunga wanyama pia kusukuma mikokoteni ya nyama kwenda masokoni. Tafiti zinaonesha maisha ya Rottweiler ni miaka 8 mpaka 10, wana uwezo wa kufikisha kilo 35 mpaka 48 kwa kike, huku wa kiume 50 mpaka 60. Rottweiler wana uwezo wa kufikia urefu wa sentimita 53 mpaka 63 kwa wa kike, huku wa kiume 61 mpaka 69 cm. Rangi yao huwa inakuwa ni black tan pamoja na mahogany, na origin yao ni huko Ujerumani. Nadhani nitaendelea kukudokeza zaidi kuhusu German Shepherd katika video zetu zingine. Jana wakati tumeanza mafunzo na Tokyo, tulikuwa tunampa zawadi akigusa boxi letu ambalo tunamtaka awe katika mazingira hayo. Lakini leo nikakuahidi ya kwamba tutahakikisha ya kwamba anakaa katika boxi. Kwa hiyo zoezi letu ndio limeanza rasmi. Mwisho wa video hii, Tokyo atakuwa ana uwezo wa kukaa katika boxi, na pengine tukamwandalia mazingira mazuri zaidi kuliko boxi ambalo tunalitumia. Kabla ya kuingia kiundani zaidi kwenye zoezi letu hili la kumfanya Tokyo akae katika boxi, basi ilibidi tuanze kumkumbusha akiwa karibu na mazingira ya boxi, basi atajipatia zawadi. Mbwa wana akili sana, huwa wana uwezo wa kuunganisha matukio. Yani mfano hapa unamuona akiwa katika boxi anasimama hapo hapo ili aweze kupata zawadi. Sasa je, tutawezaje kumfanya akae katika boxi? Endelea kutazama video, nadhani kuna mambo mengi ambayo utaendelea kujifunza kila sekunde ambayo unaitumia kutazama video hii. Ni kama nilivyokuambia hapo awali, zoezi hili halihitaji uwe na haraka sana. Yaani unatakiwa kumpa muda wa kufikiri mbwa wako ili aweze kufanya kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo baada ya revision ya muda mrefu, hapa sasa tuna uhakika ya kwamba Tokyo ana idea ya kwamba akiwa karibu na mazingira ya boxi basi anapata zawadi, na huu ndio muda wa kuchukua nafasi yetu ya kumwacha afikiri zaidi ili aweze akakaa katika boxi.
Nadhani hapo umeona jinsi alivyofikiri kwa haraka sana na amefanya kile kitu ambacho tunahitaji akifanye. Na hapa tutazidi kwenda kiundani zaidi ili aweze kutulia kila muda katika sehemu ambayo tunamtaka atulie. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini nimempatia Tokyo akiwa karibu amekaa na boksi lakini hakuwa juu ya boksi? Jibu ni rahisi. Tokyo ndio anaanza kujifunza, yani ni beginner. Kwa hiyo kitu chochote akijifanya kikiwa kinakaribia kwa usahihi, basi ni haki yake kupata zawadi. Lakini pia ili kumsaidia zaidi, ilinibidi nigeuze boksi kwa sababu boksi ni dogo. Hii itampa urahisi wa kukaa huku akiwa ananitazamia. Boxi pale pale. Listen.
Yes. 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 Mpe zawadi mkononi mwako. Umesikia? Saizi mpe zawadi mkononi mwako. Unamwambia place akipatia, unamwita achukue zawadi. Kufikia hapo nadhani utakuwa umepata picha kamili ya namna tunapomfundisha mbwa kukaa katika utulivu, yani sehemu moja ambayo tunamtaka akae. Yani Tokyo anazidi kuwa na mabadiliko makubwa tofauti na siku ya kwanza alipokuwa akigusa tu anapata zawadi, lakini siku ya leo anakaa kabisa katika sehemu ambayo tunamtaka akae. Kama nilivyokuahidi, mambo yote ambayo yanaendelea na Tokyo tutakuwa tukikuwekea hapa hapa katika channel yetu. Kwa hiyo ukitaka kujua ni mambo mangapi ambayo Tokyo atakuwa amejifunza mwisho wa mwezi, basi niseme hujachelewa kusubscribe katika channel yetu. Animal Trainers TZ, tunaamini kilimo kinainua wote.